Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara nyingine, saumu bora baada ya Ramadhani ni saumu ambayo utakaifunga katika mwezi huu ambao tuko ndani yake wa Muharram. Funga randomly Jumatatu, Alhamisi, Jumanne. Uhibabi fillah, pia atakana mslamu asikose kufunga siku ya 10 ya Ashura. Kisha akaendelea kusema al-Mustafa sallallahu rabbi wa salamu alayhi, wa siyamu yaumi Ashura, na mwenye kufunga siku ya Ashura kutoka Ashura 10, ahtasibu ala Allah, natarajia kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ayukaffira sanati allati qabla, kwamba itakuwa sababu ya yeye kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Itakuwa tarehe 19 mwezi wa 8 August. Kwa hivyo itakuwa ni Ashura. Hiyo ndo mwenye kufunga, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi ya mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atujalie.